Majibu. Upa. Upa. Kiuno. Umu. Umu. Nchi ama ardhi. Ardhi. Uma. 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 Ko. Ko. Na mkono. Mkono. Na ngiri. Ngiri. Ngiri yule mnyama kama nguruwe wa mwitu. Nguruwe wa mwitu. Meno na nahi. Sungura. Sungura. Lae. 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 Majani ya miti. Te ka. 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 Ukisema majani ya miti. Teka. Teka. Kani majani wa miti. Kani majani. Kuwinda. Kuwinda. Ino. Ino. Mkojo. Hinga. Hinga. Tena. Hinga. Hinga. Na aini maluni ya mjusi ya nituwa ambalo. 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 Can we do that, the H word? Hinga. Hinga. Because that blows on the microphone otherwise. Yeah.